nikipitia siku na ndege, nilitaka kwenda road trip tu pole pole. Nakumbuka nikipitia Malaba, nilipewa fast lane. Watu wote wa pale poda walisema kebo kuja tukumalizie na play kuchukua dakika 3. Wow, jina sama, jina uko na jina. Na wala pia kaunda WhatsApp sa site ya Uganda. Wakaambia ni game boy, wakasema game boy kuja tunakuweka stamp tu ni passport. Ikakuwa vizuri. Ukaenda hivyo. Wow, yeah. At least tumia jina yako vizuri, unaona venye inakusaidia. So yeah. Apart from kukimbia, tunajua wewe ni mtu wa uniform. Yes. So mimi ni askari. Yeah. Kenya Police. Mimi ndio ile kitengo maalum. Chareke. Si ndio tunachunga boss. Mimi ni bodyguard ya wale watu watambuangi. Mimi ni bodyguard ya Uhuru Kenyatta. Nilikuwa bodyguard ya Mwai Kibaki. Bila karita nikakaa na Uhuru. So sasa hivi niko kasi hata hapa jinyo salama niko sawa. Oh wow. Okay. So apart from ukukua job ya polisi na kukimbia, unapenda kufanya nini? Oh, niko na biashara mingi Eldoret. Mimi ni mtu wa real estate. Na pia mimi ni mkulima. Oh wow. Niko na my farm kule Mwaipeni.